Mungu ananionyesha kwamba nimeona watu wangu wamekaa katika vifungo, lakini katika vifungo vile hawaelewi ya kwamba vifungo, bali kuna wengine hata ninapowatoa bado wanasema afadhali ningekuwa pale. Semeni haraka. Mungu anakutoa, anakuandalia mahali pazuri kwenye utukufu, lakini wewe mawazo yako inafikiria kwamba afadhali ningekuwa kule Misri. Mwambie jirani, shetani mshinde. Sasa leo Bwana amenituma nikwambie kwamba wakati wako wewe umefika, ukatoke Misri, ukatoke mahali unatumika, kama mtumwa, na Mungu wa majeshi akupeleke mahali alipokuandalia baraka zake. Nilikuwa na yule mwanaume, alikuwa anaangalia vizuri, ananipia nyumba, ninamkula, ninavaa. Nikimwambia nataka kiatu ya 3,000 ananunua mara moja. Saluni ananipeleka hapo kwa hapo. Mungu amekupa mtu, ama Mungu anakuandalia mahali pazuri, lakini wewe unataka kubaki pale kwa deadbeat. Wale kwa deadbeat. Yaani wewe unaridhika na mahali pale umenyanyaswa. Yule mwanaume anakufanyia vile unavyotaka. Wewe unajua ni kiwango gani yeye anakutumia. Kila uwezekano kwamba kukaa na wewe kwa ajili ya nyota yako uliyo nayo, ndipo yule mwanaume anafaulu. Muache uone vile ataparara. Unaridhika kwa sababu anakupa hela, unaridhika kwa sababu anakulipia nyumba, lakini je, ni kiwango gani anakutumia? That is an example. Wacha kukunulia mambo na perspective. It is an example. Unafurahia mahali unaajiriwa kazi, unasema kwamba mimi sitaki bosi aniache. Huwezi jua Bwana amekuandalia nini mbele yako. Ila uweze kuona kwamba kuna sehemu nyingine anakutumia na wewe haujui. Lakini nasema kwamba ninastahili kuondoka hapa. Ukipiga magoti, Bwana mguse yule bosi anipende. Atakupenda kwa sababu nyota yako inatumika, yeye anaingiza hela. Semeni. Ndipo Bwana akanena na Musa, akamwambia Musa, nenda kwa Farao ukawatoe wana wa Israeli kwa Farao, maana wamenyanyaswa, wametumika vibaya, wamewatumia vibaya. Nimeona machozi, nimeona uchungu walioubeba, wameniita nami nimeshuka mwenyewe kuwapigania. Nenda kumwambia Farao aachilie wana wa Israeli waende. Hello. Upande mwingine unakosa kunielewa. Musa akawa anaogopa. Yaani unatumwa na mtu ambaye unatumwa mahali ambapo unajua kwamba pale mahali mimi niko katika ile nyumba nimelelewa pale. Musa alilelewa katika nyumba ya Farao. Maana Musa alichukuliwa kwenye kile kisafina kidogo. Hiki kinaitwa kipote na kitu gani imetengenezwa na mtoto wa Farao. Na akapelekwa katika nyumba ya Farao, akalelewa katika nyumba ya Farao. Lakini wakati aliposema wanaenda kutafuta mwanamke atakaye wa Kiebrania ziti, alionyesha kwa sababu mtoto huyu ni wa Kiebrania. Mungu alituma mtoto wa Farao katika ule mto.
adui. Yaani kumpita ile adui, kwa sababu Mungu atakutuma in the same house kwenda kuokoa, maana Mungu anakutayarisha kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Ndipo Musa alipotoka akamuuliza Mungu, ninaenda aje kwa Farao? Yule ni kama baba yangu alinilea au ni mwangu. Nitakuaje niende kwake nikatoe wana wa Israeli? Nikaenda nikamwambia vipi? Mungu akamwambia kwamba nenda, nimekutangulia, kamwambia mimi nimesema, Bwana amesema. Haleluya. Ndipo Musa akaenda kwa Farao, lakini moyo wake ilikuwa anajiuliza, sasa mimi naenda kama nani? Ndio bado sisi wanadamu unapofunga amekwenda na kutumia, unauliza sasa mimi ataniage wataniona vipi? Bwana asifiwe. Ndipo Musa akaenda kwa Farao, akaenda kumwambia Bwana amenituma nije nitoe wana wa Israeli, amesema kwamba uachilie wana wa Israeli waende. Farao akasema hau, Bwana amesema mamlaka imetoka mbinguni siku ya leo, ukatoke mahali adui alipokuweka, mahali umenyanyaswa ukatoke, maana Bwana anakutayarisha kwa ajili ya watu wake. Kuna watu Bwana amewaleta kwa maisha yako kwa ajili ya kile, kwa ajili ya mipango ya Mungu ikamilike. Felix amekuja kwa maisha yako ili akuvushe kwa ule mtu. Haimaanishi Felix itaenda na yeye. Amemtuma atumike kama chombo kukuvusha. Nataka nikwambie kwamba leo Bwana amenituma kwa ajili yako, nikutoe pale mahali adui alipokuweka ili mapenzi ya Bwana yakamilike. Ndipo Musa akaenda kwa Farao, akamwambia Farao, Bwana amenituma nichukue wana wa Israeli, waachilie wana wa Israeli waende zao. Farao akamwangalia, wewe umechanganyikiwa nini? Sema nini? Akajifanya yule Mungu aliyemtuma Musa, baada yule Mungu alimfanya Farao awe na moyo mgumu. Kuna mambo unayaombea
wakasimama pale, wamesikia kio, wakaanza kulalamika wana wa Israeli, wakamwambia Musa, umetuleta huku kwa sababu hakuna makaburi, umetuleta huku tukufe na kio. Musa akawaambia ya kwamba tulieni. Alipowaambia tulieni, Musa akaangalia juu. Bwana akamuuliza, kwa nini umeshika nini? Yani Mungu anataka utamke kitu, Mungu anataka uongee kitu leo, Mungu anataka useme unataka nini leo. Je, ni nini unachohitaji siku ya leo ili Bwana wa jeshi akutendee? Anangoja sauti yako wewe ili Bwana kajibu maombi yako. Sio kelele tena, sio maombolezo tena. Bwana yuko tayari akutoe mahali uliko, akuweke Bwana mahali alipokupangia, mahali aliyeweka ahadi kwa ajili ya maisha yako. Leo Bwana anataka kusikia sauti yako. Bwana anataka kusikia sauti yako. Anataka kusikia kutamka jambo ili Bwana wa majeshi akamilishe. Bwana akamuuliza Musa, umeshika nini? Usikwambie nimeshika fimbo. Wana wa Israeli wamegeuka hivi, Farao hao wakumpiga. Bwana anamuuliza, Bwana anamuuliza, huyo anatuleta tukufe. Kama vile wana wa Hopu wanavyolalamika, wanasema mali hapa haoni Mungu. Wakati wa Bwana umefika, wakati wa maombi yako kujibiwa umefika. Mwana wa Adamu anaenda kusoka, Mwana wa Adamu anaenda kujidhihirisha. Maombi yako inaenda kujibiwa leo. Musa anasema niko na fimbo. Akamwambia ukanyoshe fimbo kwa hiyo maji. Alipoambiwa ukanyoshe fimbo, unyoshe fimbo kwa hiyo maji. Musa akainua fimbo, akanyosha kwenye uoto, akanyosha kwenye bahari Red-Sea, ile maji kagawanyika. Tena huku na huku katikati kukawa kukavu. Nataka nikwambie kwamba kwa Mungu hakuna kusichowezekana. Maana najua kwamba hapa nifika mwisho, siwezi ndia, siwezi toka, siwezi geuza. Hapa ndipo Bwana anakuhitaji, hapa ndipo Bwana anakuhitaji. Anataka mwisho wako, anataka mwisho wako. Mahali hakuna njia, tengeneze njia. Mahali umeshindwa, Bwana tengeneze njia. Mahali unasema basi afadhali nikufe, hapa ndio anataka atengeneze njia upate. Bwana ananifunulia kuna watu katika maisha yao wanasema kwamba mimi mahali nimefikia, nimefika mwisho, nimejaribu kulingana na uwezo wangu, lakini sioni mwangaza kwa maisha yangu. Ninaona ni kama afadhali nikufe. Leo nimekuletea habari njema. Wewe ambao unatamani ukufe, jibu lako leo linapatikana. Bwana anaenda kujibu kilio chako. Bwana anaenda kuondolea manung'uniko, anaenda kuondolewa. Furaha inaenda kurudi.
lakini wakati Mungu ana sababu kumweka bizi mahali ili yeye mwenyewe aingie kazini, atengeneze njia, aonyeshe ya kwamba usitegemee mwanadamu, nitegemee mimi. Wakati nilipotabiria tena nikimwambia Mungu anaenda kukumbuka, kuna watu wanaokumbuka tena, alisema kwamba yeye kufikiria kwa watu wa kitani ili atakaye mtafuta. She was very open, kwa sababu alikuwa anamfanyia, anampeka vizuri, anamlipia nyumba, anamweka anakuwa mrembo, kila mmoja akimwona na mwadmaya, anamnunulia chakula anachotaka. Tena akasema yeye ndiye atakaye nikumbuka, lakini Bwana hakupanga ni yeye. God is going to surprise you. Yule mtu anaotarajia kuongeleshe ndiyo atakaye kutafuta kuongeleshe, kwa sababu Mungu atenda kukosesha amani. Yule mtu ambao kutarajia simame na wewe ndiye Mungu atakaye kumshende, hata hapo usingizi, hata lala, hata pumzika kwa ajili yako, ili mapenzi ya Mungu jini. Haleluya. Alipotarajia kama ni boyfriend, kumbe sio boyfriend. Na yule Mungu alienda kumgusa, alimgusa kwa njia tofauti kubwa, ambaye hata yule boyfriend hangemfanyia haya. You know, men they like to see you borrow with money, small money. Wanafurahia. Nilikuwa naomba unitumanie 1,000, nywele hizi zimecharara. Ziko na miezi 3 sijasonga, mpaka watu wananishangaa natoa harufu. Ukimrudisha 2,000, hao unajua kwamba akupa 1,000 haitatosha. Lakini unabidi uombe 1,000, kwa sababu hiyo nayo pia kuipata inakuanga mpaka upige magoti. Mwingine mpaka kutumie ndio kupatia 1,000. Washinde kwa jina la Yesu. Hawatatumia wapi tena. Sema nini aye? Ekana hapo. Kama mtu anapenda simshughulikie, wala simtumie. Washinde mahali yako. You don't pay. Pay for what? If you don't want to take care of me, God will take care of me. Ladies, I'm getting. Sasa Mungu wakati katika kitabu cha John lakini Mungu naye alitaka kufanyia ile kitu ambayo haitamrudisha tena kwa baba. Wewe unaomba shilingi 500. Unasema basi at least na blood drive. Na blood drive kama lines za nyuma zimesukuma. Kama itabaki shilingi 20 tanunua mboga. Mungu naye anatuma mtu ambaye anachilia atakupa suluhisho. Yaani Mungu anachilia suluhisho kwamba hautaenda kubegi tena. Utaenda kwa Felix mwambie dadi, nilikuwa nataka nikanunue hii raba badi nyekundu zangu. Felix jamani. Yaani hata hii raba badi pia mpaka ndinga ya begi.
ulile mabaki ukakule wewe kujikoni. Akupe sufuria kukuborea wewe. Hiyo ninaikasa. Jesus name. Wakiwaona waone Mungu ndani yenu. Wasiwaone kama maua. Mwenzako umekuja ukiparana, uoga ujaoga, una njaa mpaka sasa unakula. Mungu akaona vile jinsi Farao anavyotumia wana wa Israeli, anawatumia kama mapunda. Unakuwa nenda shambani kalime, huko unashirikishwa na viboko mateso. Lakini Mungu akawa anaangalia wakati wa Mungu ulipofika, akasema ninatuma mtumishi wangu Musa aende akawatoe. Farao yona kama ndoto, huyo ataona kama ameota, lakini itakuwa ni ukweli. Bosi wako ataona kama unaota, lakini atakapokuandama wewe, Bwana tena kumwangamiza. Maadui zako waangamize leo. Maadui zako waangamie leo. Wewe umebarikiwa, lakini baraka zako hazionekani. Ukitembea njia hii unaonekana una drive gari kubwa, lakini hiyo gari hauna. Ukitembea njiani, mtu anakwambia nipatie na elfu moja, hata hiyo 100 hauna. Nyota yako imechukuliwa, nyota yako inatajirisha mtu mwingine. Watu wameketi kwa ofisi yako, watu wanakunywa chai kwa ofisi yako. Bwana ananiambia leo ni siku unaenda kutoka. Amen. Yeyote aliyeketi kwa ofisi yako, yeyote aliyeketi kwa position yako, Bwana wa majeshi amuondoe. Unakaa unateseka, unashindwa hata kitu ya kukula, unashindwa hata kuprovidia familia yako, kwa sababu kuna mtu ameketi kwa ofisi yako, kuna mtu amechukua position yako. Wewe leo Bwana anakuona, leo anakutoa. Ukipita njiani watu wanauliza ni yeye kweli? Maana watu walikuwa wamekusudia kivingine, lakini wanachokiona ni kingine. Leo tunamtoa aliyeketi kwa ofisi Yako. Amen. leo. Kama madhabahu unalia umetoka ndoa, kuna mtu amekaa ndani ya ndoa yako, kuna mtu aliingia kwa hiyo ndoa kwa sababu ya waganga. Leo tunawatoa watoke kwa hiyo ndoa yako, urudi kwa ndoa yako, uingie kwa ndoa yako. Kwa ndoa unakaa hapo kama unakaa hapo kwa sababu ya watoto, utaniambia nini? Msiniambie nini. Mungu anasema, umekaa hapo, mwingine kule anafurahishwa kule nje, mwingine kule jioni anapelekwa out. Wewe hata hiyo pale tutaipelekwa. Haujui msamazi ni lini kwa mume wako, haujui tarehe 15 ni lini. Wengine anajua ile pesa inaingia, wewe hata pesa
Bwana